Hiyo nyama yangu hiyo kwako kwangu si ndio? Kwa hiyo wewe ulitaka shoti ya kwenye TV ya mke wako iunguze nyumba yangu si ndio? Kwa hiyo mimi kuingia ndani kwako kutengeneza TV ya mke wako nimefanya makosa hapa si kwangu. Inamaanisha hiyo shoti unataka iunguze nyumba yangu zima mimi nipate hasara si ndio? Basi kama unaona kwamba mimi nimekosea basi mchukua mke wako basi muhame hapa kwangu. Sasa umesikia ba mwenye nyumba? Hii nyumba ni ya nani? Ya kwako. Ya kwangu si ndio? Nimeingia kwenye chumba cha nani? Cha kwako lakini kwa ajili ya kutengeneza hitilafu ya ndani kwako ili kutengeneza mazingira mazuri ya nyumba yangu mimi isidhurike. Kwa hiyo mimi nyumba yangu nimekosea kuja kuifanyia nani si ndio? Kama mimi kuingia ndani kutengeneza imeonekana mimi nimetembea na mke wako. Huyu ni mke wako yuko nyumbani kwani kuvaa kanga inakuwa ina shida gani? Kwa hiyo kosa ni kwamba mke wako ametoka na kanga na mimi niko hivi naonekana kama tumefanya kitu. Haya mimi nimevua. Mimi nimevua. Kwanza bado nakudai kodi ya miezi mitatu. Nimekusamehe kama mwanadamu mwenzangu. Kama mtoto wa kiume mwenzangu japo mimi nina nyumba. Nisamehe baba. Kwa hiyo ulitaka hii shoti ilivue nyumba nzima mimi niathirike si ndio?
Unitaka iwe hivi. Naomba mchukue mke wako muame. Wedi. Mimi nimeshakusamehe. Mimi ndo maana nimekuambiaje baby, yani mimi hizo tabia zingine basi watu wanakuta wananisingizia. Mimi kama ushanisamehe ndo hivyo, mimi sasa hivi nitahakikisha tunaishi pamoja. Mimi sio mwanamke chief kama wengine. Najua, na ndo maana nikaona kukwambia hivi, sisi tumetoka mbali. Mlamu, vipi mwanangu, una shoot nini? Sema wewe nao unachagua gana akiwa kali, ujue ndo maana dada anaona wivu. Mlamu kama mlamu. Wewe nani mlamu? Nani mlamu? Sio? Kivipi, mimi mlamu? Wewe mlamu bwana shemeji. Simjui mimi, mimi simjui. Hata mlamu mimi nikufananishe wewe. Hivi kweli uko siria? Mimi mlamu wapi mwanangu wewe? Mbona mimi sikufahamu? Ah, mlamu anataka kunipiga dada yangu mwenyewe, unataka kunipiga. Dada yangu mwenyewe. Wanaandika hapo. Hata mlamu kivipi mwanangu? Nani mlamu? Wewe umesema mimi najua mlamu, mimi ni mlamu mimi. Ah, kaa nimekufananisha. Hivi hivi ni mahaba gani haya? Mtu mara umenilamba shingo, mara umenilamba kwa hapa, mara umenilamba huku, umenilamba huku. Sasa mapenzi gani haya? Hakuna mahaba ya hivyo bwana, jifunze kubadilika, mnaga mahaba ya hivyo. Hizo ni tabia za mbwa, wewe ni mbwa. Hakuna mtu analamba paka shingo, analamba paka kwa hapa. Baba, jifunze kuoga. Hayo ni mahaba gani? Jifunze kuoga. Nijifunze kuoga vipi bwana? Ungekuwa unaoga kuna mtu. Haya ulikuwa unaningata sikio. Unaningata sikio. Hayo mapenzi wewe vampire. Wewe ni kumbe ni vampire bwana. Achana nayo mama, mimi sikuwa na lambalamba. Una lambalamba nini bwana? Una panic nini? Hakuna mapenzi ya hivyo. Naomba niondoke nikafanyika. Mtu analamba paka kwa pani. Yaani mapenzi gani haya? Si unyonywele. Nyonywele za kwapa wakaka wachafu.